Ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kupitia mwanaume na mwanamke ambao waliumbwa kwa mfano wa Mungu, tunaweza kuelewa kwamba kuna Mungu Baba na Mungu Mama. Kitabu cha Ufunuo kinatabiri kwamba Mungu Baba na Mungu Mama walianza kuumba vitu pamoja na pia watamaliza uumbaji pamoja. Roho na bibi arusi wanasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Yeyote mwenye kiu na aje, na kila anayetaka na anywe maji ya uzima bure. Lakini watu wasioelewa mpango wa wokovu wanasema kwamba Maria ni bibi arusi. Je, Bikira Maria ni bibi arusi? Bikira Maria hawezi kuwa bibi arusi. Ni kwa sababu bibi arusi ni mke wa Yesu. Njoo nami nitakuonesha bibi arusi, yaani mke wa mwana-kondoo. Hivyo, kibiblia sio sahihi kusema bibi arusi ni Bikira Maria. Je, watakatifu ni bibi arusi? Watakatifu hawawezi kuwa bibi arusi. Ni kwa sababu bibi arusi ni Mungu anayetupatia maji ya uzima. Roho na bibi arusi wanasema, njoo, naye asikiaye na aseme, njoo. Yeyote mwenye kiu na aje, na kila anayetaka na anywe maji ya uzima bure. Biblia haisemi kamwe kwamba watakatifu wanatoa maji ya uzima. Biblia inasema kwamba Mungu Mwokozi pekee anaweza kutupa maji ya uzima. Katika enzi ya Baba, Yehova Mwokozi alitoa maji ya uzima. Watu wangu wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi, niliye chemchemi ya maji yaliyo hai. Katika enzi ya Mwana, Yesu Mwokozi alitoa maji ya uzima. Maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji, yakibubujika uzima wa milele. Na katika enzi ya Roho Mtakatifu na bibi arusi Mwokozi wanatoa maji ya uzima. Kwa hiyo Roho Mtakatifu na bibi arusi wanaotupatia maji ya uzima katika enzi ya Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho na bibi arusi wanasema, njoo. Naye asikiaye na aseme, njoo. Yeyote mwenye kiu na aje, na kila anayetaka na anywe maji ya uzima bure. Roho Mtakatifu na bibi arusi ni Mungu Baba na Mungu Mama.